itakuwa lini. Basi kitendawili hicho naona ni kama kimeanza kuteguliwa, kwa sababu ukiangalia pale katikati ya ukumbi huu wa Bomas ni mahali ambapo kwa takriban siku tano pamekuwa ni eneo la shughuli chungu nzima. Trevor na wazungu wenzake watasema beehive of activity. Lakini sasa ukiangalia vile viti ambavyo vilikuwa pale, zile meza nyingi ambazo zilikuwa pale, wale mawakala na maafisa wa IBC ambao walikuwa wameketi pale kufanya upekuzi wa stakabadhi ambazo zimetoka kutoka maeneo mbalimbali ambapo kura zilipigwa, sasa unaona wameshaondoka. Eneo hilo limeandaliwa upya na linaonyesha kila ishara kwamba kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 matokeo yake yanatangazwa katika muda usio mbali. Tuseme labda tulianzia siku, sasa ni saa, tuseme sasa ni dakika za kuhesabu shughuli hii nzima iweze kukamilika. Na linalofanyika pale ni kuandaa mahali ambapo sasa makamishna wa IBC, mwenyekiti wa IBC Wafula Chebukati na wenzake watakuwa wameketi ili kushughulika na swala nzima la kumkabidhi atakayekuwa mshindi ama atakayeibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha urais cheti chake, cheti ambacho kitatumika kuanza mchakato mzima wa kumuapisha atakayekuwa ameteuliwa ama atakayekuwa amechaguliwa na kutangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa awamu ya tano. Hivyo basi watu wanazidi kumiminika hapa na ni wale tu ambao wanastakabadhi ambazo zinawaruhusu kufika hapa katika ukumbi wa Bomas, na usalama umedhibitiwa vilivyo kutoka lango kula Bomas hadi kiingilio cha Bomas hapa. Usalama umedhibitiwa vilivyo na ni wale tu ambao wana vieti ambavyo vinawaruhusu kuwa hapa wanaoruhusiwa kuingia hapa, na wanaonyeshwa kila mtu mahali ambapo wanafaa kuketi. Vile viti ambavyo vilikuwa pale katikati, vile ambavyo vilikuwa vinatumika na mawakala na maafisa wa IBC kufanya upekuzi wa stakabadhi, sasa viti hivyo vimeondolewa na vimetawanywa katika ukumbi huu wa Bomas ili kuongeza nafasi zaidi ya watu ambao watakuwa nafika hapa ili wapate nafasi ama pahali pa kuketi. Hivyo basi inakupa taswira kamili ya hali ilivyo na kukupa wazo la kwamba shughuli hii nzima sasa inafika kikomo chake. Kumbuka kutoka siku ya Jumanne tumekesha hapa kutoka siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu. Kwa hivyo siku sita nzima tumekuwa hapa. Kuna wale ambao walikuwa natoka tu hapa kidogo, wanaenda angalau wanapata usingizi saa moja ama saa mawili na kurejea hapa ili kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendeshwa kwa usawa, kwa uhakika, na shughuli hii nzima sasa inafika ukingoni. Na tunavyoona sasa hata usafi unaona unaanza kufanywa pale. Mpiga picha wetu Agia anaweza kukuonyesha kwamba kuna usafi ambao unafanywa pale katikati ya ukumbi ili shughuli nzima ya kumpokeza cheti yule ambaye ni mshindi katika kinyang'anyiro hiki cha urais aweze kufika hapa. Na naamini kufikia sasa, kwa sababu yamesalia tu maeneo bunge 32 matokeo yake ya kutangazwa. Zoezi la kwanza bila shaka litakuwa ni kutangaza matokeo hayo kutoka maeneo bunge 32, na kisha baadaye zoezi nzima la kuanza sasa kuandaa ile fomu 34C, form 34C, fomu hiyo ambayo inanakili matokeo yote ya kinyang'anyiro cha urais kutoka vituo vya kupigia kura 46229 na vile vile maeneo bunge 290 pamoja na lile moja la wale ambao walipiga kura kutoka ugaibuni, ukipenda the diaspora constituency. Hivyo basi ni kusubiri tu, na punde tu nitakapopata taarifa zingine bila shaka nitaweza kuwajulisha watazamaji wetu. Hivyo basi lao ni kutulia papa hapa katika runinga ya Citizen, watizame tu yote atakayokuwa akifanyika katika ukumbi wa Bomas. Iwapo hauna stakabadhi ambazo zinaweza kukuruhusu kufika hapa katika ukumbi wa Bomas, usipoteze muda wako kuja hapa kwa sababu hautaruhusiwa. La muhimu zaidi na rahisi zaidi ni kutulia hapo, tazama runinga ya Citizen pale, vile vile Citizen Digital, uweze kuona yote ambayo yanafanyika.